Na wanaambiwa mwende mtengeneze nguo zikuwe fupi. Wenye wanaume waone venye mnatembea. Yesu ni mnara. Wanataka kushindana na nguvu za Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Lakini Mwenyezi Mungu anasema akili ya wale ambao ni akili itaisha, itapotea. Hapo kwa Yakobo aliponena na watu wake alisema hapa lazima ni mwage mafuta, niweke vyakula mzuri, watu wapate kula. Akasema hapo mahali alipoambiana na Mungu itaitwa Betheli. Haleluya. Akaweka mafuta. Akaweka vitu mingi. Nani ambaye anapika hizo vitu? Anayepika ni nani? Mama. Mrembe. Mrembe. Waangalie vizuri. Mjiangalie vizuri. Dunia yetu usiangamie. Mwafunze watoto wetu. Mwe kama wana wa Israeli. Kaburi zote za wana wa Israeli walikuwa wanaandika hapo maandiko. Hii mlango lazima ijulikane. Injili ama tulipoanza ile dhehebu, watu walikuwa wanatembea na sahani. Walikuwa wanatembea na kikombe. Haleluya. Wakaitwa wajinga. Wakaitwa wajinga. Wale ambao hawajulikani. Hawajasoma. Sasa hivi kuna watu ambao wamesoma. Yule ambaye anaongoza hii dini ni si amesoma. Si amesoma. Yafeti ndio bado anangoja. Si jina lake linaenea. Si jina la Christopher linaenea. Na Zakaria bado linaenea. Filipo pia linaenea. Ng'ombe imechinjwa hapa. Hawa welevu wanasema tukulisha kuisha kuokoka. Wakakataza ng'ombe haitachinjwa. Na wanawake wetu wanaenda huko. Mutipe imani. Mwangalie ndimi zenu. Msiweze kuongea mambo ambayo hayafai. Kwa sababu watoto wetu wanaoleka kule. Sina ukweli. Sina ukweli. Mrembe. Mrembe. Hapa tutakula na kukunywa. Tutakunywa. Mama alimwambia, venye mliingia hapa, mkule hapa vile Jakobo alikuwa tu. Mkiona venye anatembea, mumweke kwa maombi. Ilikuwa hivyo. Mrembe. Mrembe. Anaambia mkutano ambao unakaa hapa, tunapomaliza hii kazi, wanawake wa hapa na wazee wa hapa, msiwaje huu mmoja. Na mtamwona ni lawe. Na msisengenyane. Mrembe. Watoto wa Yakobo mko wapi? Kujeni hapa mbele. Nataka kunena jambo juu yenu. Simameni tu hapo. Lakini wekeni line hapo mbele. Wasichana kwa wavulana. Kanyaga tu kwa matope hapo. Peana nafasi mama aweze kuonekana. Sawa sawa. Usiende sana. Mrembe. Mrembe. Saa hizi Jacob Sitochi anaenda. Anatoka hapa. Anatoka hapa kaburini. Tulimweka hapa kaburini. Mafupa yake tu. Roho wake. Tukaituma katika jangwa. Aende Bukoyani. Aende Nairobi. Aende South Nyanza. Aende Uyoma. Aende Trans Nzoia. Aingie Sabatia. Aende Bukoyani. Mahali ambapo alikuwa anatembea. Akishatembelea haya miji yote. Arudi hapa. Watu wa hapa. Yakoba amerudi kwa nyumba. Amewahi rudi. Mrembe. Mrembe. Sasa sisi tunamtoa hapa.
na tumwambie kuja twende. Tena tukae naye pale kwa kikao. Tumpatie kiti. Na abahenzi baramabaze. Na wale ambao wanakagua watakuja. Abamabaze kukagua. Bara zote kukagua. Na Yakobo hebu itaji yeye. Na Yakobo atapewa taji yake. Hai certificate. Certificate. Mabru. Alafu apae na aende. Hallelujah. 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 Siko hivi. Na mnimwa mwanadamu huyu. Na mnajua kwamba imeandikwa. Yakobo bora. Yakobo anasema. Nasema mlanga ayu. Na Mungu anamwambia Ayubu. Abruka. Saizi unapaa. Aziza. Unaenda. Na bandu ba mrora. Na wale ambao walimuona. Hawata muona tena. Angohe. Nyumba yake. Aramweza. Itamutafuta. Hawata muona. Ubie mali yake. Mali yake. Itagawiwa. Watoto wake. Barahenza. Watamutafuta. Barateba. Watauliza. Watu mamu kwa hapa. Mani na mboni. Anataka kuambia. Misalaba tumwibi kitu. Hii misalaba mbamu mevaa. Bamuranga haba jinga. Munaitu wa jinga. Habana haba jaka. Munaitu watu mbamu ni mafukari. Na kutuona mbamu Yakobo. Naona watu wa Yakobo. Beina haba henze. Wanataka kuona. Parole imali ya Yakobo ya mungiza. Hile mali ya mbaba beha alikuwa mesanya. Ni hebubwa. Itapeano kwa nani. Na bisa mali ya Yakobo. Mali ya Yakobo. Ya gabura. Isha kukawua. Ya gabura. Amesha gawa. Ulitonya. Ule ambaye atamwaga matangusha. Ule mbata iweka chini. Iyo itakuwa kwa keye. Unadhani itakuwa kwa tukanisa. Mwana Yakobo, Yakobo ola. Yakobo alituambia. Umwana wa Yakobo. Mtoto wa Yakobo alituambia. Yakobo ola hano. Alituambia hapa. Baba ya gabura. Baba yake amegawa. Vini vyo si amara. Kila kitu alimaliza. Kari yaha kiri kanisa. Hata alipea kanisa sehemu. Vieto yago hapa.